Kwa hivyo tuangalie ufaafu wa anwani pupa. Kwanza, pupa ina maana gani? Papara. Kuwa na pupa ni kuwa na papara, yani haraka haraka katika kutekeleza jambo. Na hapa tunaona kuwa ina madhara mengi. Kuna madhara mengi sana ya kufanya mambo haraka haraka, na pia kuna uzuri wa kufanya mambo haraka, si ndio? Lakini pia kuna madhara mengi. Kulingana na anwani hii, pupa ina madhara mengi, si ndio? Kwanza, kuna mambo ambayo tunaona yanafanywa kwa pupa. Kwanza, wakati mwakuona anakutana na bimtego, na bimtego anamwambia atampeleka ng'ambo, anakubali haraka haraka, si ndio? Bila kuwazia, bila kuwaza sana, kama alivyofunzwa na walimu wake, si ndio? Kama bwana mpevu. Pili, pia kunakuwa na pupa, au mwakuona anakuwa na pupa, kwani anaposubiri kwa wiki, muda huu anauona kama mwaka, si ndio? Si aliamua ngoje wiki moja ndio ategezewe nini? Pasipoti na nini tena? Na visa. Lakini alipoambiwa asubiri kwa wiki kisha ampigie simu, yeye mwakuona aliona aliposubiri kwa wiki, muda huu aliona kama mwaka kutokana na pupa aliyokuwa naye, yakwenda wapi? Ya kwenda ng'ambo. Tatu, mwakuona tunaona anaondoka nyumbani kwa pupa siku ya miadi, akitaka kufika wapi? Mjini, na kwenda kumuona nani? Bimtego. Kwa hivyo alitoka nyumbani kwa pupa. Nne, pupa ya kutoroka nyumbani na mpata mwakuona katika biashara chafu, si ndio? Ina pupa ya kutoroka inampata mwakuona na inatiliwa mkazo na rafiki yake Mashaka, anayemweleza hali iliyomkumba, si ndio? Kwa hivyo pupa ya mwakuona inamfanya ingie katika nini? Ukahaba, si ndio? Kwa sababu ya haraka. Aya tano, pia pupa inamfanya kutokumbuka ushauri wa mwalimu wake bwana nani? Bwana mpevu, si ndio? Hata walimu wake walimwambia kuwa kuhusu kufanya maamuzi yanayofaa katika maisha, si ndio? Na kufanya maamuzi bila haraka. Pia tunaona anakiri kwamba ni pupa ilimuingiza katika biashara hiyo, si ndio? Yeye mwenyewe anakiri kuwa pupa ndio ilimuingiza katika ile biashara. Pupa inamwezesha, pia kuna uzuri wa pupa hapa, kwa sababu pupa ndio inamwezesha yeye kutoroka wapi? Changawezi, si ndio? Haraka, kwa sababu wakati mmoja tu ambapo anaruhusiwa kwenda msalani bila mtu, si ndio? Peke yake. Si ndio anaamua kutoroka? Na naona ule mwanya. Kwa hivyo pupa ndio inamsaidia, namwezesha kutoroka Changawezi, kwa sababu anaingia msalani usiku wa manana kutoroka kwa haraka kupitia kwenye tundu lililoachwa na bati lililobabatuka. Saba, japo ameandamwa na watu kutoka kule Changawezi, bado ana pupa ya kutekeleza maagano yake na Mashaka, si ndio? Hata kama amefanya nini, bado ana ile pupa ya kutekeleza yale ambayo waliagana na Mashaka. Kama waliagana nini? Jambo la kwanza, aliagana kufika kwao nyumbani, si ndio? Kwao kunaitwaje? Mwinamo, si ndio? Pili, kwenda kituo cha polisi kuripoti yale yanatokea wapi? Changawezi, si ndio? Na tatu, kufanya nini? Kutafuta nini? Tusome hapo wewe. Tatu. Vizuri sana. Anatafuta mashirika ya habari asimulie yote yale yaliyomfika, si ndio? Aya. Nane, pupa pia ndio inamsukuma bimtego kumtendea mwakuona unyama ule, si ndio? Ana pupa ya kupata pesa haraka haraka, si ndio? Si ndio maana anawadanganya wasichana wa ambao ni wa kutoka familia za maskini, alafu anawaingiza katika nini? Ukahaba. Pia wateja wa Changawezi wana pupa ya mahaba. Wanataka mambo ya mahaba sana, hivi kwamba wanatumia, wanawaharibia wasichana wachanga maisha yao. Kutoka pale tuangalie dhamira. Dhamira kwanza ya mwandishi ni kuonya dhidi ya pupa. Anaonya watu dhidi ya pupa katika maisha na madhara yake. Pili, anataka kuonyesha dhiki ya matatizo yanayoandama vijana maskini.
Yaani matatizo yanayoandama vijana maskini. Kama tunaona kuwa nyumbani hakuna chakula, si ndio? Na wengi kwa nyumbani kwao wana matege, pia wana ni wengi. Kwa hivyo shida za wale vijana ambao wametoka katika familia maskini. Pia tunaona ulagai katika jamii, tutaangalia katika maudhui ulagai, udanganyifu. Si mtego anatumia udanganyifu. Pia tunaonyeshwa biashara haramu katika jamii na madhara yake. Nini biashara haramu? Kwa sababu jambo la kwanza ni marufuku, inatumia wasichana, si ndio? Na hapa ni kama wamekuwa sulubu kwa sababu hawaruhusiwi kutoka, si ni walazimishwa? Aha. Pia tunaona masaibu yanayoandama mtoto wa kike katika jamii. Kwa nini hawapo nasa wanaume? Si walionasa wanawake wasichana? Si vijana, si wanaume, si wavulana, samani. Na umuhimu, na mwisho tunaona umuhimu wa kuwa na fikra pevu. Umuhimu wa kuwa na fikra pevu kwa sababu hakuona kufikiria sana, alikuwa anakupa sana. Kwa hivyo anataka kutuonyesha umuhimu wa kuwa na fikra pevu za kugundua dalili ya hatari inapokuja. Kwa hivyo tufike pale.